Mabibi na mabwana, salamu alaikumu na mkaribu mbuge mahabari ya tru ya leo mfumo wa tano mwezi tano wa Desemba. Leo rto dukuru mahabariani ya hijiri ujonvani harmwai aeroporu ya Pamanze vuka majerebu ya sirikali ya huwana kinyume na shtenwa za peu zifanyuluao hunu duniani. Hamfano leo vuka wantu waili ikawa ambao wangia na mabunduki wakondo pata hasara na mizinga yao ritoona na mnajeje sirikali ihifadhiwa wakazi na ikavu hijiri ajali morde ini. Ritoa disi msomo ususwa ni msomo ya uju ya daraja ya uju ya BTS wanazonu wao wa parana leo harma ilise ya mtangadu wa Kiblani madumuni de wao wainyese inlimi yao na zihazao ile msomo wao uende mbeli. Ritoa disi hazi wajao wa mpango tiani ya hutia hazini wanahirimu waketiu harma mira masikini mpango ya tinuanziani na ishirika la opkalia zini hazi za patana na hifadwi de wanatawao wapuluwao mutuona namna mpango unu utuluanziani harma ligazetlatu. Namna jeje isirikali toshinda uihifadu wakazi na hikai ya aeroporu hamfano ya ingililiwa na wantu wafanya ushtendwa za peu na mabunduki au mizinga na utisadamu vavo. Yode imana leo wafanyula majirebu armai aeroporu hautahadari na hika ajali mwarde ini ija ihijiri. Basi laini Saidashim Vumojana Zora Abdukafe wa waka harma aeroporu wakungalia majirebu yao na mwone namna tuongozini za vira. Zaidi ya watu shirini wabotsi, wengi wakozo, bandu wafariki. Mazabani ya tilfujari waili, materoristi wangi ya harmwai aerogari ya Pamanze, wafumu watu wengi waliomba wawa kujua registre bagaji zao bo wakota wangie muna biro moja kawasili ya fumwa na mapolisi wakavanu ata kozo swafi moja angia renge watu waili mateka. Ini yanu majerebu ya inyesao mba ilazimu. Kila pawa ifanyi hazi ata wakati watongo mordezini watu washindre wafanyi hazi fete. Mtu wahi wana shtuni raifanya leo watu shanga mana vadamu wa shtuni ngibe. Ini ya muhimu ile pare ruone nekamba vatambu wakati tongo mordezini nekazi ja sharba indizi hijiri. Majandarumu mavolisi na pia watu wa huyo wakazi wao wa Javanu washindi wato watu wa kodza bunze be harma panzala lera mbili mahadisi ya kababu na babu na teroristu na kabanu le pare ashindre alishe watu wanu inivuka vuhijirwa na hitilafu be harma tongo maordezini yode helika umuhimu ndio watu waifanye. Wasirusujuamba wazitu harma tongo maordeni mbarazi panga mbakarso shinda razifanya na mna elazimu beini sirva ushabaha ya wasu ujofanya jitihadi yata rai jofanya na mna ingina mara ingina ikiri. Mwisoni unu afuma watu vanu alawa ajivele ya majandarmu ata asikwa. Wini tena vahanu mordeo, vanu harma watongo morde zini procurera de wakao sofi mbeli na wafanya hazi na mbole wa upari. Wasi lera na judua tongo zini. Tiri kama mbole wangu alio upari uho, ile njue nekamba waide ya kujurenga uzui mamlaka au de wami. Wasi urakungalia na mnazitongo helizendrao, neka abu watuakodza, neka wawengi, neka wa mtu numba akaza kasi zivenua. Arambia mba ilazimu ibaki hatuvanu mana tongo zivirifeti. Watu watu hadisi kila pawa ya kafanya hazivanu ili watu wajue na mnajeje watu watufanya umeso na ini ya leo ifanyishi hajeje. Harma msomo leo wanazoni wasomao harma daraja ya msomo ya uju BTS waka waonana ili watanganise ilimiao waisomao unu mpango watuanziani na mafundo wasomezao harma ilise ya mtangadua Kiblani wanazoni wa ilise ya Pamanzi wa Momoju na mtangadua wao waka warengefu vuvani basi hanamna jeje mwonano unu wafanishia na rzipa revu moja na Anastasia Lagera na Yusuf Abed Matwa. Ben la disquette, vous connaissez tous la disquette, non? Non. Ben avant il y avait des tout petits CD comme ça. Ben alitaer wayede alofundi leo unu mwana shoni wa BTS informatiki ana mahashirini leo na kalimazahe asomedza wanazionu wa BTS zangina wa Javani zoasfundiha.
Swaeleza heli disque jirio irenga o wanazinfu awa chio wawa lisha umonu wawo. Na heli ifanyao tayani shtuzo zingie umoni. BTS iyo informatiki yon kamsa kojua. Wanzifunde hava sa nusona umurwa nyangu rizidekuvri hava sa shtuzo. Selewa huzuri vyomba waye na selewa huzuri afan vocabulary yae na yatu sepatro. Kaila tana mbali juku selewa na huzuri. Simbali nafkolini wanazioni wa BTS hirwa au gestion de la PME waditayarisha haujo fundisa wanyao uhangiha CV na lettre de motivation. Lettre de handa ni fanyao devant armoire publique. Du coup, de mana na kastre se mwana pavi. Avingi shtuza he, lettre ya he, CV ya he, hela njao, hela ketiwo, hele miluwa he obujeo, shunamnesu. Après, si on pose ma question, on a posé un entretien avec l'entreprise. Mais on arrive à ça, à dire, si on prépare, pareil que prenez casque, à s'en rendre un entretien professionnel. Inde mara handa mpango onorde ini tulonzi ya nilise ya mtangadwa, mafundi wa BTS ya gestion de la PME, liwa para ifkira. Le programme synergie Armai barnama ya synergie BTS msingi wa handa de utunga mparano wa fikira na elimu baina ya wanazioni le washinde hawa moja wa faulu madmuni de ushinda wa fuzu wa disome de wenzesipo ya ukalikuli muhimu wa parane baina yao wafanyazi wa moja ha madmuni msingi ili wapare wa ndembeli pia. Mwezi wa janvier kutoka mashindano wa dikte na hisabu baina wanazoni wa lise du nord watopara nafasi tena waonese ujuzi wao wafundihe zaidi tena. Ashlamwa haz harmwa msomo ringi harmwa hazi leo vwa mkataba wa sinywa baina zikao nyingi za hazi ini fanishia harmwa nyumba ifundisa uhazi ihirwao OIDF unu mpango wa tulanziani na ishirika la Opkalia ile ive ushabaha wanu walio harmwa usikini wapari hazi ususwani harmwa hifadhi madzanyu menvani vwa mashababi wapara 40 na watano lewa anrisa zihazi basinarone avasa mpango unu namna waketi Mojana Abdou Kafe, Hashim Saïd Hashim na Faharu Seni. Rangusha riani hazi irumilo haruma shisu ya shimaure nyingi zuri za buzidia haruma hifadhi ni mana entreprise zi ringawi za mazi mazini. Rimonte dispositifu zi nupermeteo ri saidie deja watu hazi wa renuvele karte profesionele zao pare wabaiki haruma hazi zao betena yuka istosha risi forme tena a partenaria na wanyatu maure Pôle Emploi. Risi forme wa wajuamba wataa hazi, wa motive, wafanyi hazi, rasuwa forme, ruwa prepare, pari wangie hazini, wa okupe posti iliyoamba kasi na watu. Wanahiri mwenge vasava nwata wafanyi hazi ya utia hifadhi. Les hauteurs d'emploi ils se concernent dans le domaine de la sécurité. Ils parlent de Mamoudzouatoubani, dans le domaine de la sécurité, dans les entreprises qui existent dans le domaine de la sécurité. Ils sont à Paris, ils sont à Maïcha, ils sont à Andrissa Magilejon, ils sont à Paris, ils sont à Paris, ils sont à Paris, ils sont à Paris, ils sont à Paris. Wanata 45 wao mazadi waluka muharuma msumo waila wa watu para wafanyi hazini. Hazi ya ukao akote na watu na wadisi na watu même si wa danger be injivi aneka hazi ujivi akuka lazima afikira mba wa danger babo au topar wana shitu lazima ungalie de positif be uka lazima ungalie de negatif pour l'emploi di wanivelia hu amba je fanye formation yushwa na inakaifikiri mana wami injivi mana neka takaifikiri wami tatuja amba je fanye formation. Avenir wami si wana bon si wana nzuri mana wami hello wantu wanambia u na information hello rambulo ralizwa u ranisi dua zitrongo bon wami si wana amba avenir bon yanzuri nchaimo ingalia itoka nzuri wanahiri mwana wa maili za msomo wao para kamwe hazi harma ishiwa shimore na kakila mwaha wanahiri mwa para 300 wao di wadungo msomo unu nedi usuhutaji wa zaidi ya alifu harma mwaha.
Yo shabaha mukiavali lilika deliji la Nizar Sufuri si kabili ava safaranza jana waziri wa handa Edward Philippe watekeleza harmo hutuba nzima nyingi ya hutia kifu mtutsuhu ya majile jaune wa wanao kinyume na maisha hali be ramongali ya parinvavo rispara amba majile jaune wao kawazi ya utia zibaraji wao wasrongo wa amba kazakoma walaka stokoma atapaka wapare izo wastahao na rende avasa harmo lidagola la Ciota, Kutuza Marseille na Nizar Sufu. Hunu watu wanu watia kizibao dzidzaro wasijiregeleza ili wakina nguvu wakivumoja wasereza vanu zizaula walunazo ili paru washindi wainshi asubuhi waserenga idite ya magari ya sirema ziklaksoni unisidamba wavumoja bwinu nasuronga mba watuhenti zipi amalizao pia ni waketi wanu tapaka wapare zota hao. Harma mkabala unu hunu nyangu au nziru ya hubaya. Nao waja wanu rangu mwezi 17 wa Novembro. Rangu mtanata ukwari wasiketi wanu na zaula zo zija. Respara misanda ya wanadamu mbali na mbali kula shtu rita hao. Mana ratifa kimoja na hiyo ya muhimu na wasi hata paka mpakani. Leo wanu tipara ujama na kakila wakati ujama usuhua na unu ujamangu ntobaki wanu atanekaa ilazi munpase noeli au ifeti ya umaha ritoka wanu. Karto lisha. Ya hasira wanadamu wanayo. Lawakada ithamani ya lasansi ishikijua au iniro ISF. Itai tolwe wanu wasurunga mba kartuzia. Kartuzia mana wasi mamaskini na watu wala ISF yo matajiri. Mbani lia tushina wanto yebano. Ulana na maisha madziru ni enshi wa Faransa unu. Ritaha rienshi karsitaha tukwensi ni katidi maisha bora. Honu vangi wa tuko ikau kinyume na isirikali ya leo. Mwisu wa mfumonu wa siruga mba tukatina haza haza. Mahabari harumal bavu Komoru wa sujopara msaonda mbole wa marki ya Faransa. Msaonda unu uhusu unono Komoru bavo. Haizo Dominic Vuane duwamana mbole wa unono Faransa. Awasili ingajja ili atekeleze namna msaonda wa marki unu. Utoshinda urumilwe harumo unono Komoru. Maelezo Nizarsufu. Dominic Vuane. Indi maravili ajao haruma dagulenzi ya Komor. Haruma ishiso ya ngazija, ili pari ajwe aunana madhamana wa hadisi namna watushida watawafikiane namna ya utianziani mingilano baina ya Faransa na Komor. Haruma inukuta muhimu ya unono ufanya namna takia mba wengi wa wakazi wa masyo ya Komor wasije maore ambasyo zungwa unono hautawa tena ajali ya baharini. Ifikira liufanya namna takia mba wakazi wajwe wakifetri. Hususani urengeleza ilaptali. Rito rongoa lezizana zirumilao laptali. Rito fanya namna take amba wakazi wapare msomo ya lazumani. Wafanya hazi rifanya namna take amba rashine ritizi nzia za lazumani wakazi walu haruma ya masi wa Komor. Washinde wapare unonu wao hauzuri na wataalam wake babo. Azadi Asumani, rais wa dawla masyo Komor, amlaiki Dominic Vuane na utaha wantu wa shinde wa hadisi zizo ya kulazimu kiamba ya kulazimu wantu wa Tanzani ya ususwana na unonono. Ero 150 za ero. Namna nchini, derecho shindo ri nyongowe ya Komor, wakati rujuo mbane. Wantu wa somesa wantu wengine nguma doktera ata ma infirmier ata ma sage-femme ata ma administrateur wa santé harmaintsi yatu wantu wa undu l'hôpital nyingi harmaintsi wantu wa si undu atsena na l'hôpital ndubovu ya lazimani ikele l'picha kula hei Komor en matière de santé be ramwange lentongozo pierre sparambane watabu za mwenre so hei isistemu yoyo ya santé ne izi l'hôpitalizo na wantu wafanyo hazermas l'hôpitalizo. Ifaransa isivenza iti nguvu mkataba baina ya Ufaransa huyo na Komor.
Usiswani iunononu ushindo fainana mnatake mba wantu washindi wati tongo nyingi. Ito itungezo watake mba umsomo ushindi ushadidishi unono haruma ya Komoro. Rsregi ya maure rende haruma ya biblioteki ya Pamanzi vahanika uleo vukavutulu anziani mahafala ya hufanya namna ata uwanata wakani jitihadi ya husoma zio haizo kwa shama tianishi ya bulwa nyumenvani ibulwa na wanu wafanya uhazi biblioteki shama ini uhirwa wababufu basi leo wakawa nguliza wanata wengi ile wawasome zio zikao zilo na tarehi rangu shifaranta ata shimaure basi narimvuliki Zakia Balaha wa biblioteki ya Pamanzi wa asohojewa na Zora Abdu Kafe. Yani wasibanu wa forme association wa babufini. Yani watu wanubanu pia numa bibliotekere. Donku rongwa mba hautahari vehuba wanatsa wa somes livri. Hautahari kimba wa kinajise do somes livri. Riafikani ya pia simbarisifanya association wa siri. Lio harumai zibiblioteki pia. Kira hejo fanya istuari, raito wa konti, raito wa na sketch na mne. Basi kontizo muvenze manashi muvenza zike shizungu na shimaore. Yani mana ravenza zike shizungu na shimaore. Manashi jo la plupart mba wasi la plupart wasi wa maore watu mbi benza wa elewe fete shimaore mana ikontso sofi ya ustawi sofi ike shimaore. Donku stuwa na shizungu haupara mba wanyatu wasalia watu kamba waka wa elewe shimaore wapara wa elewe tina shizungu. Basi ranguli ni mfanyao tungozini na mahandisa yaba msuna ba wanata washinda wasika ubao usija hao wa uju. Alhamdulillah rablanda mina wanata vrema ini rian saha letu tungozini mkini ya vrema tushua nungomba tauzungu hama kadrisita tasabao. Donku shek fora mfanya tuzini wanata wa uju wanazo safi manasi wanakamu jitihadeo helo akao donku yoruva huba kula suku mbari kontinia asociasyon ya tulasilishi. Leo mfumo watano na mori kila mfumo ukuvani mtopara mlunge tangazo la kala wadala handia za tele gazetilini la Mokoma na leo Alda Lidi na wajenwahe ya walahiki watu hadisi zozapatana na wanata waenda omboya, wanata wakao kawasina uwantu wabole au waenshio mavareni mwadwamana washahidi hao na tongo hizo wao watozi hadisi harmua mudamshashi mtopara mzidunge gazetilini la Shimaore la Mokoma. Haumaliza rusumambiani habari ya sporu ususwani hendi uantuwashe wa ishama ya Faransa ya hendi jana wangaza wakumaliza mtihano ya handa ya euro na wao wapara ini matia vili wapara 25 hashirini wakungaza kinyume na ishama ya Montenegro wao wapara ini dia vili yao na iyo itoshinda iwabulie milango ya huwasili demifinali au finali be kabla wavo ilazimu wajitapilie ulawa meso mana wavo watongongana na ishama ya Denmark, Suede na Serbi wavo na wakaze ile washinde wafuzo atawa wasili finalu wavo. Vander marizao li gazet latu la leo umfumatano ngizo muhimu raidukuru leo de majerebu ya kafanishiha ujonvani aeroporu ya Pamanze wa wantu waili wakavinga mabunduki na mizinga wao waende wakufuma oho ata walohoza wanadamu wengi tu mwendo wavo damu ya kayatiha mwaye aeroporu zini pia zifanishiha ile isirikali ishinde ingalie itualie namna itoshindao ihui ihifadhi wakazikawa mba warengwa mateka tongozini zihijiri ata zishindi zifanishia wala kavwa ulavavo isirikali ishindi irenge anzimanyengi ya uhifadhi wakazi wa Maore. Maraba hivyo marudunga hau wengi rangula televavu handia za radio vumoja na internet Facebook zabaki vavu liwamu mwambiani mvitse ukwaraha na masterehi vumoja na ila telianyu la première. Narkwaheri.